Haya, tariki ni 16 mweri wa gatano mwakani wa 2024 na gitio kinene njetikiria ngoroge kunyita ugeni guku kwa Muthingi TV mohoro-ini maitu ma hwaini muthenya wa umuthi ngikioka ati thiku yaku ni yagitindia oro wega ni ndagikira giti giki niguo ngumenyithio re bururi wa gitinda ukigariura ngurehera riboti kuma county itiganite guku bururi-ini wa Kenya nginya riboti kuma nja wa itoka cia bururi na maige maria andiki aito amo romagitinda magituhaririria maria tugukorwo tugikumenyithia mohoro-ini maitu ma hwaini. Na tugagiteka muno makiria ni we gwitikira gutwarana na ithwe mohoro-ini maitu ma hwaini ririkana ati turamemerekia emwe kwa emwe nende-ini citu ciothe cia ukinyaniria wathie kuria mwena wa Facebook ugutukora kwa @Muthingi TV wikoroka kuria mwena wa YouTube ni @Muthingi TV na ningi ikaria giti giki kia umemerekia njitikaga Wairimu wa Kimani. Haya na tukiambiriria ni ati atongoria a gitaro kia Mount Kenya matongoretio ni Martha Karua hamwe na atongoria angi ni mahariirie mucemanio uria urerikana ta Limuru 3 uria utanyitwo gukorwo ukiaririria maundu megi a Kenya Mount Kenya na kuria magakorwo makihutiria ohoro wegi one man one vote one shilling oro hamwe na maundu maingi maria makihutagia Kenya agicigo kiu kia Mount Kenya na kuria mucemanio uyu utanyitwo gukorwo ugitafanio muthenya wa rucio kuria atongoria matiganite matanyitwo gukorwo magikinya ta mutongoria wikainita Moses Kuria na Ngenge. Mount Kenya tumepata hasara kubwa, tumefinywa, tumewekewa gharama kali na facilities zetu zote za kufanya kazi zimeharibika. Biashara ya majani imeharibika, biashara ya kahawa imeharibika, biashara ya avocado imeharibika, biashara ya zozote katika Kenya zimeharibika. Hata industry nyingi zimefunga katika Ruiru, katika Thika na katika Mount Kenya yote, sababu ya bei kali ya kufanya biashara. Tuko na very high competition na tuko pia na gharama za taxes ambazo zimewekwa na serikali hii na zimeharibu uchumi kabisa. Na haja yetu ya kukutana ni ili tuweze kuongea vile Mount Kenya tunaweza kuongezwa pesa, sababu sisi ukiangalia mambo ya barabara zimeharibika, mambo ya kufanya gharama ya kufanya biashara imeharibika. Sisi tunataka kusema one shilling one man one vote, ya kwamba sisi watu ya Mount Kenya tungetaka pesa ziongezwe ili tuweze kufanya biashara vizuri na pia tuweze kushindana na dunia yote. Tunasema hatuwezi kushindana sababu tuko na barabara duni, tuko na vyombo duni vya kufanya kazi ambazo serikali imelete, na gharama imekuwa juu sana. Gharama ya mafuta, gharama ya stima, gharama ya kila kitu imepanda katika Mount Kenya, mlima wa Kenya zote tunaathirika, na inaonyesha ya kwamba tutafunga biashara na watu wote investors hawawezi kuja hapa katika Mount Kenya na hata katika Kenya sababu ya gharama kali. Na thikoni ni thutha wa matuika materi gukorwo makihanika kuria mwena wa Matahia Kimende guko ni county ya Kiambu. Reu thirikari ya county ino oro hamwe na nyititemi sector-ini itiganite hari ruhonge rwa ugitiri guku bururi-ini ni makoretwo makinyitanira hari gutwarithia na mbere mihango ya gwethana na aria makorirwo makihofanirio ni mutino uyu guku governor wa county ino Kimani Wamatangi muthenya wa umuthi akiranira ati ni gukorwo agiteithiriria family iria ciahutirio ni mutino uyu guku akiuria aikari aria maraikara kuria kwina mitino ta ino gukorwo magithama. Kwa majina naitwa John Waweru,
serikali yetu iko na machinari wa kutosha na iko na uwezo wa kutosha kuja na kuweza kuharakisha hii shughuli iondoke, ili tupate kupata wapendwa wetu haraka na ili tuweze kuendelea na shughuli zingine. Lakini sasa tumechukua muda. Tumeona county government imejaribu imelete vile iwezavyo, lakini haitoshi. Tunahitaji tu kuleta enforcement hii shida iondolewe haraka ili tuondoke mahali hapa. Utaratibu ulioko ni kwamba kwa sababu maporomoko yalikuwa yameendelea kutoka karibu wiki mzima, kuna mahali watu walikuwa wanapita na njia ilikuwa ni kidogo. Kwa hivyo kuna mahali tunaweza kusema hapa ndio watu walikuwa wanapita kama kuna watu ambao wamekufa wako katika area hiyo. Kuna mpango imefanywa tayari na county commander wa polisi wakuja na sniffer dogs ndio ziweze kutusaidia kuweza kujua kabisa ni wapi ambapo kunaweza kuwa kuna watu ambao wamezikwa pale. Kwa sasa hii barabara imefungwa. Hata wakati tutakuwa tukimaliza, kama tutaweza kupata miili, hii barabara itachimbwa mtaro upande wa juu, upande wa chini, ndio watu wasiwe wanapita hapa. Tuna mipango tunataka kufanya pia. Tuna watoto ambao wanasoma kutoka upande wa chini wakienda Kimende, kuanzia kesho tuone kama tunaweza kufanya alternative routes ama transport ya kuwapeleka shule, kwa sababu hii barabara tutafunga. Ukiangalia tu maporomoko yanaweza pia kutokea wakati wowote, hasa wakati ambapo tunatoa mabaki ya jana. Bwana yangu ndio amefunikwa pale na hiyo mchanga. Ndio tunangojea tuone kama tutapata hiyo mwili. Ndio angalau roho itulie. Walikuwa wanatoka Kimende wakiwa vijana wanne. Kitu kama 5 hivi. Wao wanne walikuwa mbele lakini mmoja alikuwa nyuma. Huyo alikuwa nyuma ndio aliona wakifunikwa na akirudi nyuma akaanza kupiga duru. Ndio watu wakakuja akasema vile aliona. Kana hiyo mlima inaonekana inatoka maji, iko na maji mingi sana. Kwa hivyo hata ukikataa kunyesha kuja kwa upepo kidogo unaona hiyo mchanga inateremka. Uria mwena wa mitukuyo webuye nithiete na mbere guthinika na gucakaya thutha wa mwana wa ukuru wa miaka 5 gutigwo agithuka kuguru gwake thutha wa gukorwo agitangikirwo thibitari-ini uyu omwe goko aciari ake makiuga ati madagitari aria makurwo makimuthaitira ni magondereire wira-ini wao guko magetha kihoto kuma kwi thirikari na sekta ya ugima wa mwili. Mtoto alienda shule kabla kuja after mtoto akatoka shule kama amefunjika mguu. Sasa wakati tulifuatilia mambo ya kuenda shule, walimu wakaruka story wakasema mpaka mama aende shule aandike aseme ushahidi wa ukweli ndio waweze kunisaidia. Lakini sasa mimi nikaona hali yenye mtoto alikuwa amefunjika mguu mara 2, nikashindwa nifanye ndio nikakimbiza mtoto hospitali. Jaribu kuambia daktari mguu si mzuri, mguu iko hali mbaya. Alafu daktari akaniambia ni mimi siwezi ambia mama, uelezea daktari wenyewe wanajua kazi wanafanya. Sasa hivi niko na mtoto nyumbani. Mtoto nimepeleka kwa check up, kufika huko kaongeza tu plaster nyingine Lugulu. Kufika kwa nyumba naona usaa na madudu zinaanza kutoka. Sasa nikajaribu mimi mwenyewe nikatoa tu. Alafu sasa nikaanza kuenda tu kwa kliniki tu kwa matibabu, lakini mtoto mkuu hii imeoza ndakana wakati. Hali yake sisi hatulali, mtoto analia usiku yote, hata hatulali hata mpaka saa hii pato tu mtoto analia usiku na mchana, juu uchungu yenye mtoto anasikia, sasa hana amani. Hata mimi baba yake pia mimi sina amani. Akienda kulala mimi ndio nambebanga tu hivi kama mtoto naenda namlalisha. Akitaka kunini kuota juu tena nambeba tu hivyo namleta nje. Nwanga tu pana tu shilingi 10 tu peke yake anatumikia kwa wiki moja, sinako pesa. Mtoto akianza kukulia, hata mimi mwenyewe naanza kulia, hata kama nimepika chakula na iacha tu hivyo. Juu mtoto akilia, ukimkuzako tu hivi, ukimuosha, ukimkuza hivi na anaanza kulia. Hayo nayo kamite ya bunge ya bururi egie ugai wa kigina kia budget irerekitio
gukorwo ikiandikithio ya mwaka wa kigina kia 2024-2025 nereketie kuruguria mihango ya gucera county makiria ma 20 na mihango ya gukorwo makirogota mawoni kuma aikari a county ici goko kamete no ikirikia kwanirira ati nimegukorwo makikinyirira a Kenya hari kurogota mawoni mao megi budget ino ya mwaka uyu mweru wa kigina. Tulikuwa tumeweza kupewa bilioni 2 ambayo ni public participation. Hii ni pesa yenye tukienda nje pale inatakiwa tusikize maoni ya wananchi, na kutokana na maoni ya wananchi tuweze kupata miradi yenye itaingia kwa bajeti yenye haiko imeingia in the normal budgeting process. So kama bajeti tume-identify 20 counties where all members of budget committee have visited different members. Tumeenda 20 counties. Kwa upande wa coast tutakuwa tunatembelea 3 kama budget committee. Tumetembelea Mombasa, tutatembelea Kilifi, na tutatembelea Taita Taveta. So kwa ujumla coast region watapata 300 million out of that kit of 2 billion. Na jambo moja tungependa kuhakikishia Kenya ni kwamba katika hiyo financial bill sisi ndio tunarepresent watu na tunajua shida ya watu wetu mahali tunarepresent. Mwenzangu hapa ni wa Kuria West, mimi ni wa Kitui Central, na tunaongea na watu wetu. Tungependa kuhakikishia Kenya kwamba wakati tukijadiliana kama wambunge tutaweka mapendekezo yao mbele, kwa sababu tunajua zile shida ziko katika kainji. Kuna mambo mawili yametokea hapa ambayo ni ya maana sana. Jambo moja kama zizo tumesikiza, mambo ya drunk abuse imetokea. Ndio nasikia watu wanaongea mambo ya rehabilitation center. That has come out very clearly. Jambo hili lingine limetokea ni mambo ya unemployment, ya kwamba vijana wetu hawana kazi, na ndio watu wanapendekeza ile wanaita youth empowerment center. These are signs ya kwamba kuna shida, na I want to assure Kenyans as we discuss this budget and the finance bill, we will factor in all these factors so that we don't really expose the common mwananchi mwenye atakiwa ahudumiwe na hii serikali. Tumesikia maoni ya wananchi na wengi wamezingatia sana mambo ya mahitaji ile ya karibu. Tumeona wameongelea wanataka maji, wengine wamesema wanataka barabara, constituencies zingine wamesema wanataka TTI, wengine wamesema KMTC, wengine wamesema street lights. Kwa hivyo hayo yote tumeyachukua na tumeona ni maoni ya kuwajenga. Kwa hivyo hii ilikuwa ni public participation na tumesikiliza wote na tumeweza kusikia hoja zao. Na thirikari ya kaunti ya Kuremuna wa Naikuru nereketie kwambika mihango ya kuheana kigina akore andu aria matehotete na makiria aria mari mawathe niguo gutigira ati mitorere yao no irathi na mbere na kuria anyitite mihare thirikari ni ino ni maugete ati kigina giki gitigokorwo na ungumania. The governor intends to give a humanistic approach in matters relocation of the street families. This relocation is not going to be just keeping the street families in a building and feed them and they eat and sleep. No, it entails 5 components. Number 1 is treatment, number 2 rehabilitation, number 3 empowerment, number 4 reintegration back to the society, and 5 is monitoring and evaluation. And we've put into consideration that there's need to include the diversities within the family. There's need to incorporate these groups whenever the county government has a function or a forum. There's need to give them space and there's need to give them room to express themselves. There's also need for them to seek justice whenever they need, and they should be assisted by the government. We have voted in the office to tell Kenyans that the problem that we are having, the floods that are coming, the climate change that is coming, as a government you have a mitigation structure so that we are not losing lives the way we did in Mai Mahiu. To the president of this country, you are a good man with good vision. You told us that through the manifesto. But as we look at what is happening, the manifesto is going parallel to what you said. What we want to see you do is, we want you to tell us the inclusion of the people through the UN. I see you going around the African continent, supporting the African agenda.
Please, the way you do it, let us not support the Western agenda, but support the African agenda of understanding the diversity in our families. Haya, na thutha wa mutino wa mai mahiu uria waikorero ukihanika thutha wa mĩiyũro ya mbura kuhutia aikari a kũu uria wacũngĩrĩirie ikuũ na ũthũkangia wa indo. Rĩu atongoria a makanitha matiganĩte oro hamwe na atongoria a gũkũ mwena wa Narok mũthenya ũmũthĩ nĩ mambĩkĩte mahoya kũrĩ aikari a gũkũ na kũrĩa mekinyirie na kũneana ũteithio ũrĩa makiuma naguo, gũkũ makiuga atĩ bamĩrĩ ici nĩ irerĩgĩra gũkorwo igĩtwarithia mĩtũrĩre yao na mbere, rĩu magĩtia ũteithio kũrĩ thirikari ya kaunti harĩ kũmateithĩrĩria kũhũra njeki mĩtũrĩre ya matigari a gũkũ mwena wa Mai Mahiũ. Tumekuja hapa Mai Mahiũ kwa ile jambo ambalo imetendekea wa ndugu zetu, na tumelete faraja, tumelete kusema pole, na tumelete pia upendo kwa ndugu zetu kwa sababu tuliona. Nataka kushukuru kanisa la Narok Town na wachungaji wote na kanisa kwa jumla kusema asanteni sana kwa tendo ambalo mmeonyesha upendo na mmeonyesha kile ambaye Yesu alisema mwenyewe. Kwa hivyo nataka kusema ya kwamba pokeeni na tuko pamoja kwa maombi, tunaendelea kuwaombea. Mimi ni Fasi Abraham Sitienei, coordinator ya Narok Town Bishop and Pastors Fellowship, na tena ni mwenyekiti wa Evangelical Alliance of Kenya. Langu ninaomba serikali ya kwamba washirikiane na kanisa, maana kuwa asilimia kubwa ya Wakenya ni kanisa. Wanaposhirikiana na Red Cross, washirikiane na kanisa pia, ili chochote inapofanyika wasiwaje kanisa nje, maana hiyo ndio jambo la dhamana sana ambalo ni ombi langu ya kwamba sisi tunapofanya hiyo jambo kanisa lihusishwe kwa mahali pakubwa sana. Kanisa lisiwachwe nje na kila jambo litakuwa la dhamana. Ningependa kusema asante sana kwa ajili ya wapendwa wetu maaskofu na kanisa la Bwana la Narok kwa ajili ya kusikia kwamba watalia pamoja nasi. Hii ni baada ya janga ambalo kila mmoja anajua katika hali ya mitandao, katika hali ya runinga zetu, na wanaona na wanajua yale ya maafa ambayo yalitukuta katika mji huu. Na tunapoona ya kwamba tuna wapendwa ambao wanatuwaza wakiwa mbali, tunafurahia sana kwa sababu mioyo yetu inaendelea kujengeka, na tunaendelea pia kusikia ya kwamba hatuko peke yetu, ya kwamba tuna wapendwa ambao wanatuwaza na pia wanatukumbuka kwa sababu tuna mahitaji. Na ukweli ni kwamba tunapopokea bidhaa kama hizi za vyakula tunafurahia kwa sababu tunajua ya kwamba wapendwa wetu hawezi wakarara njaa. Hakuna upendo kama. Haya, na ripoti ĩyo kuma kũu mwena wa Mai Mahiũ nĩyo ĩgũkorwo ĩgĩtweka mweke ga gwĩkĩra ndũgathiĩ haraya, nĩ tũracokereria.